Moja nataka leo tufanye. Haya, nataka kwanza usubscribe, share, comment. But leo tuna kitu mpya. Nataka kuplank, kuna jamaa ako ile side, nimemwona anakaa hivi na mimi. Sasa nataka mimi niko na kisu na niko na torch. Sasa nataka kisu ataiko hapa kwa mfuko. Nataka tumtishie that anakuja sasa tuanze mambo ya kusema anifunurie mdomo nimuone. So akikataa nimtishie tuone kenye atafanya. Wacha tuone venye atafanya. Wacha tuweke hivi watu hapo. Kwa nataka unipanulie mdomo nikumulikie. Mdomo yangu unaulizana nayo ni ya mradi. Napanua mdomo hapo. Yangu sikupatia. Nasikia. Nataka kupanulia mdomo. Haya. Kwa afya una meno yote. Haya, bushika hivi. Shika hivi wako uende. Bushika. Haya. By the way, you could plank.